wakamwanguza na kumkatilia bali Bwana zevui. Ndio Mungu anasema ya kwamba huyo ibilisi apende mstaki wa watu wa Mungu Bwana zevui. Kwa hivyo huyo ambaye alikuwa anastaki, tunaona ya kwamba alisakamatwa na kahukumiwa akawekwa kwa minyororo Bwana zevui. Kwa hivyo huyo amesha ondolewa na tukapatiwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba kupitia kwa hilo jina tunashinda mambo yote kupitia kwa nguvu za Bwana. Haleluya. Kwa hivyo yale mashtaka ambayo adui alikuwa mainua imesha ondolewa. Kwa hivyo adui yani ni mwerevu, adui anatumia ujanja na hila. Kwa hivyo alisajua ya kwamba yani ana ile haki ya kuhukumu watu wa Mungu. Kwa hivyo alihukumu mpaka Ayubu Bwana zivuu, akatezeka na akapoteza vitu zake Bwana zivuu. Kwa hivyo kuna mbinu ingine ambaye adui anatumia siku hizi. Kwa hivyo tunaenda kuangalia na kuona ni mbinu gani ya kwamba adui anatumia, maana amesha ondolewa katika mambo ya kuhukumu watu wa Mungu. Kwa hivyo kuna mbinu ingine tunaenda kuona siku ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo wale walio na karamu na karatasi, unaweza kuandika ujumbe ambao unasema ya kwamba kukobolewa kwa hukumu za misimu. Haleluya. Haleluya. Kukobolewa kwa hukumu za misimu. Ni kwa nini tukaweze kukobolewa katika hukumu za misimu? Maana adui amesajua ya kwamba hiyo hukumu alikuwa na hukumu watu wa Mungu, ameshaondolewa katika hiyo kitengo. Kwa hivyo amekuja na mbinu nyingine mpya ya kwamba wao wanainua roho za mizimu. Roho za mizimu ni nini? Roho za mizimu ni roho za watu ambao waliokufa Bwana zivuu. Kwa hivyo hizo roho za mizimu zinajua vyema kuhusu jamii zenu. Haleluya. Hizo roho za mizimu zinajua vyema yani kwa mara ambapo mnakaa Bwana zivuu, zinajua ile ibada ambayo ilikuwa nafanywa na mababu. Haleluya. Hizo roho za mizimu zinajua shida ipimi jina jambo ambapo lilikuwa linatendeka katika boma yenu Bwana zivuu. Kwa hivyo adui anatumia hizo roho ndiposa akaweze kupinga utuweze kuendelea mbele. Haleluya. Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kukombolewa na hizo roho za mizimu ndiposa maisha yetu yakaweze kuendelea mbele. Haleluya. Kwa hivyo kupitia kwa hizo roho za mizimu watu wengi wamekandamishwa katika hatima yao, yani wamewekewa limitation yani katika doa zao. Wengine wamesaja nyang'anyo wa ndoa kupitia kwa hizo hukumu za mizimu. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuondoa kila hukumu zote ambazo zimeinuliwa na adui ambao ni wachina waganga wanaotumia roho za mizimu kupitia kwa hukumu zao. Haleluya. Usomee neno katika Isaiah 54:16-17. Neno la Bwana nasema hivi: tazama, nimemuumba uuzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba muharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Haleluya. Haleluya. Yakoba, wewe Mungu ambaye amekufanya kuwa mtumizi, wewe Mungu ambaye amekufanya kuwa mrithi, umepatiwa mamlaka na nguvu ya kuhukumu kila ulimi wote ambao unaoinuliwa wa kushindana na maisha yako, ukaweza kuhukumu kuwa mkosa Bwana zivuu. Kwa hivyo kumeinuka magonjwa mengine imeinuliwa mazito ambao inapiga wanadamu, ni kupitia na hukumu ambazo tumeinuliwa na adui Bwana zivuu, yani akitumia roho za mizimu. Maana hao watu ambao walikuwa natangulia, hao mababu walikuwa wakoradhi, yani walikuwa wamepatana na hiyo mizimu, ndipoza au walitimia
kutimiza miaka yao, maana hao hawakukuwa premature devu. Wengine walikuwa na kambi ya kamio, wengine walikuwa na kambi ya kazabiru, wana kambi ya kazamaniru. Lakini ukiangalia siku hizi watu wanakufa kabla ya wakati. Ni jambo gani linaendelea? Ni kwa sababu yale mambo ilikuwa inaendelea katika jamii, yale mapatano ambao hao mababu walikuwa wamepatana na hiyo miungu, yani watu wa Mungu walikoborewa, yani awatorei hiyo miungu dhabihu, awatorei sadaka, kiposa ya kwamba wanaachilia mapigo, kiposa wakaende kuulizia kwa wazee, wakaweze kuulizia kwa watu ya kwamba ni kwa nini ili jambo ambalo linafanyika katika hii bomo, ni mambo gani inaendelea, kiposa wakaweze kupata nafasi. Kwa hivyo adui anaachilia mapigo, wanaachilia magonjwa mazito, kiposa wakaweze kupatana na hiyo maroho ya mizimu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile mbinu adui anatumia akiachilia mapigo makubwa sio kwa ni kwa sababu yani watu wakaendea, yani vile sadaka ambao walikuwa natoa, kila makavara ambao walikuwa natoa, yani wakaweza kuendelea hiyo miungu. Lakini sisi nuru ya Mungu linasema ya kwamba tumepatua nguvu, tumepatua uwezo na mamlaka ya kwamba kila churumu wote ambao unaojinua tukaweza kuhukumu kwa mkosa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Akasema ya kwamba yeye ndiye Mungu apaye aliyeupa mwezi, anayefukuta makaa ya moto na kutengeneza silaha ya kuharibu kila silaha zote ambazo zinainuliwa na adui katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Nasema tukaweze kukataa hiyo hali ambayo adui anataka ukaweze kukaa. Bwana asifiwe. Ikiwa utakubaliana yani na neno hili la Mungu, ukaweza kukataa yale mambo ambayo adui amepanga kinyume na maisha yako, ndiposa maisha yako itaweza kuvuna na kubarikiwa. Bwana asifiwe. Yani unaona katika boma, yani watu yani wako na hatima kubwa, ni watu ambao wamesoma lakini hawaendelei mbele. Ni jambo gani linatendeka? Ni kwa sababu walikataa ile sheria ambayo ilikuwa imewekwa na mababu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakaka babu wamerara, wakaka babu wako katika huko makaburini, yani wanadai. Bwana asifiwe. Kiposa wakoba, kuna watu wengine ya kwamba wanaota katika ndoto, yani wakikula vitu, kwa sababu hiyo mizimu bado inatembea katika ulimwengu wa roho. Lazima ukaweze kukatenganishwa kati na hiyo hiyo mizimu, ikaweze kukatiliwa bari. Haleluya. Kiposa maisha yako ikaweze kufanikiwa. Haleluya. Tusome Isaia 43:25-28. Mimi ni yavutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitasikumbuka dhambi zako. Ulikumbuse na kuhojiane, ereza mambo yako upate kupewa haki yako. Baba yako wa kwanza alifanya dhambi, na wakalimani wako wameniasi. Kwa hiyo nitawatia unajisi wakuu wa patakatifu, nami nitamfanya Yakobo kuwa laani na Israeli kuwa ukame. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu, naona Mungu nasema ya kwamba na tuhojiane, eleza mambo yako, ndiposa mimi Mungu nikaweza kukupatia haki yako. Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba yeye ndiye Mungu ambaye anayeokoa wanadamu. Bwana asifiwe. Sio kwa sababu ya kuwa ni watakatifu. Bwana asifiwe. Lakini kupitia kwa rehema ya Yesu Kristo, ya kwamba Mungu anatuokoa na uasi, anatukomboa na dhambi. Bwana asifiwe. Maana dhambi zingine sio sisi ambacho tuliotutenda. Bwana asifiwe. Lakini kupitia kwa hiyo lineage, mara ambapo uliozaliwa kupitia katika huyo ukoo. Bwana asifiwe. Ndiposa adui anaachilia mapigo katika maisha yako, na wewe Mungu unasema ya kwamba yani tukapatane, tukaulizia kwa wakarimani. Bwana asifiwe. Yani wao wakarimani ni akina nani? Yani ni watumishi wa Mungu ambao wametengwa wakaweza kusimama katika pengo, ndiposa
boma ikaweza kukombolewa, lipoza mji ukaweza kukombolewa, kama vile ambapo unasikia ya kwamba kuna roho ambayo imejinua inayojita korona. Bwana zivuo, yani ni roho ambayo zimeinuka zinasimamisha ukomo, lipoza tikandai uhai wa maisha ya moto. Bwana zivuo, kwa hiyo naona Mungu anasema ya kwamba Mungu atafanya Israeli kuwa tukano. Ni kwa nini Israeli anafanyika kuwa tukano? Ni kwa sababu katika aya ile mizigi mara ambapo aliozaliwa, yani yeye ajamonora kupitia kwa hiyo mizigi. Neno Mungu likasema katika Ezekieli 16 ya kwamba wewe Israeli, Bwana zinguru ya kwamba nikueleza mambo yako, ya kwamba mama yako alikuwa mwiti, baba yako alikuwa mwamuru, akaambia ya kwamba wewe auko tu wachovu. Yani yeye ni yeye Israeli, yani ni mtu ambaye ameokoka, ni mtu ambaye anataka kumtumikia Mungu, anataka kuhubiri neno la Mungu, mtu anataka kumwimbia Mungu katika roho na katika kweli, lakini yeye aweze akafikia hiyo kiwango ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna madhabahu, kuna misingi ambayo imembeba, kuna mambo ambayo imembeba. Bwana sivyo? Kwa hiyo wakati ambapo anaposimama katika madhabahu, ndiposa akaweze kuhubiri neno la Mungu badala ya kubariki watu wa Mungu, yani anarahani, maana yeye ajakobolewa. Bwana sivyo? Kwa hiyo wewe ukiwa hauna baraka, uweze ukabariki mtu ukiwa wewe umeradiwa. Bwana sivyo? Kwa hiyo lazima kwanza wewe ukobolewe kupitia kwa hiyo rana, ndiposa uchini ambacho unapotamka baraka ikawewe mtu wa Mungu akaweza kubarikiwa. Bwana sivyo? Haleluya. Kwanza unaweza sikia mambo mengine, unaweza enda kwa mtumishi fulani aweze akakuombea, lakini badala ya mambo yako kuwa sawa, mambo yanabadilika, yanakuwa mabaya zaidi. Yaani una shida ni jambo gani? Sio kwa sababu huyo mtumishi ako na shida, lakini kuna mizigo ambayo inamkamata. Bwana zivuo, yaani kuna roza kwa mizimu ambayo inasimamisha ukomo, yaani inatai maisha yake. Bwana zivuo, kwa hiyo lazima tukaweza kukomboa, tukiwa washirika, tukiwa watumishi, tuposa tukaweza kumtumikia Mungu katika roho na katika kweli, katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yaani kuna watu wengine ambao walikufa wakiwa na madeni. Bwana sivyo? Na sasa hiyo madeni yanadaiwa kupitia kwa vizazi. Bwana sivyo? Kwa hiyo ni jambo gani ambalo tutakalo lifanya ndiposa tukaweze kuondoa hizo kwenu? Maana Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mungu wa haki. Bwana sivyo? Kwa hivyo ndio Mungu inasimamisha haki zao, ikasema ya kwamba angalia huyo babu, yani alikufa akiwa na deni yangu. Bwana sivyo? Haleluya. Hukumu inainuliwa wakati ambapo unaona biashara ya mtu inaenda inaendelea vizuri, inakuja inafagiliwa na inaisha. Haleluya. Kwa sababu kuna hukumu ambayo inainuliwa, lakini na Mungu anasema ya kwamba Mungu amesimama, anasema ya kwamba tukaeleze hayo mambo yetu, tukaweze kuelezea Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tutaelezea Mungu na njia gani ndiposa yeye akaweza kutuondolea hiyo madeni. Bwana sivyo? Ndiposa Mungu akaweza kutukomboa, yani katika hayo mambo ambayo inadaiwa katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa watu waliokufa ambao wanasimama wakiinua hukumu, wakisema huyu mtu ya kwamba yeye alienda na deni yangu, na hii familia inaendelea. Bwana sivyo? Je, tutakombolewa namna gani? Bwana sivyo? Haleluya. Haleluya. Amen. Tusomee katika Mhubiri 9 mstari wa 4 mpaka wa 6. Akrasiasi 9 Mhubiri 9. Ijala tena, maana kumbukumbu lao limesauliwa.
Aleluia. Bona asubuhi. Mapenzi mapenzi yao na na machukio yao na usunda na usuda yao imepotea yote pamoja. Wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Aleluya. Amina. Aleluya. Bona asubuhi. Amen. Kwa hivyo tunaendea Mungu. Bona asubuhi. Amen. Aleluya. Tunaendea Mungu maana hapo kwanza Isaiah 43:26 anasema ya kwamba na tukaojiane tukaelezea mambo yetu ndipoza Mungu akaweza kutukomboa katika hizo vifungo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaendea Mungu ni haki ya kwamba hiyo mizimu au mababu walitangulia walienda na madeni za wenyewe, wengine walitenda dhambi wakafanya maasi. Bwana asifiwe. Lakini tunaendea Mungu na kumwambia siku ya leo ya kwamba yeye ndiye Mungu ambaye anatawala, akasema ya kwamba kuna mtumaini ya kwamba kwa wale ambao wanakaa katika ulimwengu wa roho, wale watu ambao wako hai kuna tumaini. Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba ni afadhali mpwa aliyo hai hata kuliko simba aliyokufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni afadhali ule mtu apaye ako hai kuliko wale waliokufa, maana wale ambao walikufa yani hawana uwezo, yani hawana hawajui. Bwana asifiwe. Yani hakuna jambo ambalo wanajua jema wala baya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo roho ya mizimu ni kutumiwa, inatumiwa na wachawi, inatumiwa na waganga, yani ndiposa ikaweze kutenda yani mapenzi yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio Mungu anatumia hiyo mizimu na wachawi na waganga, yani ni maroho, ni hao wa devosba hapo wanatumia hizo roho, maana Mungu amesema ya kwamba kuna tumaini. Bwana asifiwe. Katika kuambatana na wale walio hai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale ambao waliokufa, Mungu anasema ya kwamba hawawezi wakatenda jambo zuri wala baya. Bwana asifiwe. Na ni kwa nini hiyo mizimu wakati ipo inainuka inaangamiza mpaka kuua watu? Ni kwa sababu kuna roho hapo imeinuliwa. Bwana asifiwe. Roho iliyo nyuma ya hizo hukumu hapo adui anatumia kiposa akaweza kukamata roho za wanadamu, kiposa akaweza kukamata maisha ya mwanadamu, kiposa akaweza kukadamisha maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kuendea Mungu siku ya leo ya kumwambia ya kwamba yani ni afadhali mpo aliyo hai kuliko simba aliyokufa, yani kuna tumaini kwa watu hapo walio hai. Bwana asifiwe. Maana wale hapo walikufa hawawezi wakafanya jambo zuri wala jema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale hapo waliokufa tunaenda kuwaziba vinywa zao katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Maana Mungu hajawaruhusu wakaweza kutembelea wale walio hai. Bwana asifiwe. Katika Zaburi 149 kuanzia mstari wake wa saba, Mungu anasema ya kwamba yani kunao malaika, kunao wakuu, Mungu anaachilia ambao wamebeba minyororo, wamebeba pepo za chuma, wakaweza kukamata kama vile ambavyo ule mstari wetu hapo ni Ibrishi alikamatwa akavugwa. Hayo hiyo mizimu inaenda kuvugwa siku ya leo. Bwana asifiwe. Hiyo hapo inasimama itakuwekea roho za limitation, tunaenda kuachilia au wakuu, tunaenda kuachilia au wafalme wa Mungu wakaweza kuwakamata na kuwavuga na kuwanyamasisa milele katika jina la Yesu. Haleluya. Tusome Ezekieli 18:18. Kwa habari za yule baba yake, kwa sababu aliwaonea watu kwa ukali mwingi na kumnyang'anya ndugu yake mali yake kwa nguvu na kuyatenda yasiyo mema kati ya watu wake, tazama utakuwa katika uovu wake. Lakini ninyi mwasema, kwani yule mwana asichukue uovu wa baba yake? Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki na kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika ataishi. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kushishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki hakika ataishi hata kufa. Afisha hapo. Haleluya. Haleluya. Amen. Neno Mungu inasema ya kwamba yani watu wa mji wakatazama mji ambao ulikuwa unaendelea vizuri Bwana Zebuwe. Yani tunaona ya kwamba ni watu ambao walikuwa wanajua ambali Bwana Zebuwe. Na huyo mji ulikuwa unaendelea vizuri. Wakaona ya kwamba yani watoto wa huyo mji ya kwamba walikuwa wamesoma na wakaajiriwa makazi na wakasimamisha ukumu, wakaanza kukumbuka yale matendo hapo mababu yani walikuwa wanatenda, wakasema ya kwamba yani ule babu wakati babu alikuwa naishi ya kwamba alinyang'anya watu mali Bwana Zebuwe, wakasema ya kwamba ni kwa nini wao wana wanaendelea, ni kwa nini wakachukue huyo uwezo wa babu Bwana Zebuwe. Lakini na Mungu akasimama akasema ya kwamba kila roho zote ni mali ya Mungu Bwana Zebuwe. Akasema ya kwamba baba ile roho hapo itakapotenda dhambi, ikiwa ni baba atakapotenda dhambi ya kwamba atakufa katika uovu wake, ikiwa ni mwana ambaye atatenda haki atakomborewa na uovu wa baba Bwana Zebuwe. Kwa hivyo roho tunaenda kusimama katika jina la Yesu Kristo tukidekelea ya kwamba hata kama hata baba tumezaliwa katika huyo ukoo, hata kama au mababu waliotangulia ya kwamba kuna vitu walinyang'anya watu, ya kwamba hiyo mizimu wakati baba inapoangalia yani wanainua hizo ukoo, tunaenda kuziangusha na kudekelea kwa jina la Yesu ya kwamba hakuna uovu hapo utapata watu wa Mungu. Maana Mungu anasema ya kwamba kila roho zote ya kwamba ni mali ya Mungu. Akasema ya kwamba ikuwa huyo mwana hata kama alikuwa amezaliwa katika hiyo ukoo, katika huyo boma ya kwamba watu walimuasi Mungu, ya kwamba Mungu anaenda kumkoboa na kumuondolea huyo uasi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wanamjua Mungu na watu wamekoborewa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, naye Mungu akaachilia baraka wakaweza kubarikiwa. Lakini wakati papo adui anaposimama anainua mashtaka na hukumu, lakini ndio kwa jina la Yesu Kristo Mungu ataangalia matendo yako, hataangalia matendo ya adui, hataangalia matendo ya baba yako, hataangalia matendo ya mababu wala wajoba ambao walienda enda zamani. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Amen. Katika jina la Yesu. Tusome Deuteronomy 18 verse 9. Tusome kwa haraka. Sababu ya Mungu. 18 verse 9 tutoro. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye ubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga magundo, wala mtu apandisaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafutisha hapo. Haleluya. Neno Mungu yani likakataa au machukizo Bwana Zebuwe. Hayo machukizo ni mambo apao au mababu walikuwa wanayafanya Bwana Zebuwe. Yani watu apo walikuwa wanaamini mizimu, watu apo walikuwa wananyunyishia Bwana Zebuwe hiyo mizimu yani vinywaji diposa wakaweza kubarikiwa yani katika mavuno yao, yani katika hata vitu apo walikuwa wanafunga, yani walikuwa natoa kama kavara, walikuwa natoa mpaka mafahari, walikuwa natoa mpaka mbuzi na kondoo diposa wakaweza kubarikiwa. Lakini Mungu akasema ya kwamba hiyo isipatikane wala isionekane kwa watu wa Mungu Bwana Zebuwe. Kwa hivyo ni sisi tutakaposimama na kujitenganisha na watu ambao wanatazama nyakati mbaya au ambao wanakutazama wakiona kwamba ume
wanaendelea, yani wanainua hiyo mbingu, wanainua hiyo makosa diposa usiweze kufanikiwa. Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kukataa mikataba na kila mikakati yote ya adui katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tusome Samweli wa kwanza 28. Basi Samweli alikuwa amefariki dunia, na Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama, ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali au wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika, wakaenda kufanya kambi huko Shilemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana akumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa ulimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitavutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza kwa kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye. Wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakaye mtanja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Ufikisha hapo. Haleluya. Haleluya. Wakati ambapo Samweli alipokufa, neno Mungu nasema ya kwamba wakati ambapo Sauli alipoenda kuuliza kwa Mungu, Mungu akamjibu katika ndoto wala katika maono. Bwana zivue. Kwa hivyo hao watu ambao wanatumia roho za utambuzi ni watu ambao hawana network ya Mungu. Bwana zivue. Kwa hivyo wakati ambapo wanajua ya kwamba hizo network za Mungu ya kwamba hawawezi wakapata mambo yao, wanaendea hizo roho za utambuzi. Bwana zivue. Yaani tunaona ya kwamba Sauli ni mtu ambaye Mungu alikuwa ananena na yeye hapo awali kabla hajamwasi Mungu. Bwana zivue. Lakini wakati ambapo alipokengeuka, Mungu akamwacha. Yaani yeye Mungu hakunena na yeye katika ndoto wala katika maono. Bwana zivue. Sepushe yeye alikuwa mfalme, lakini Mungu alimkataa. Bwana zivue. Kwa hivyo ni lazima ukaweze kushukuria manani yale mambo ambayo unayopata katika ndoto na katika maono. Bwana zivue. Maana Mungu anakujulisha ndiposa ukaweze kusimama katika nafasi. Maana tunaona Sauli ya kwamba ni mfalme, alijaribu kutafuta Mungu hata katika ndoto hata katika maono, lakini Mungu akamjibu ndiposa akamfikiria yani mwanamke ambaye alikuwa na roho ya utambuzi. Na wakati ambapo alipomwendea huyo mwanamke ambaye alikuwa na roho ya utambuzi, yani yeye akajibadilisha mavazi yake. Na wakati ambapo alipomwendea, yani ule mwanamke akamwambia ya kwamba wewe ujue ya kwamba Sauli yale mambo ambayo aliyotenda wakati ambapo alikuwa anafuatilia njia za Mungu, wakati ambapo aliposimama katika njia za Mungu alikatilia mbali yani maroho za utambuzi. Lakini tunaona ya kwamba kuna wengine hapo walikuwa wamebakisha. Maana huyo mwanamke wakati ambapo Sauli alipomwendea akampatia hoja zake, ndiposa akasimama akamwambia ya kwamba ukamtaje yule ambaye atakapa kuamiwa. Na wakati ambapo alipomtaja ule Samweli ya kwamba alikuja katika mfano wa mzee, na wakati ambapo alipokuja akaambia anakaa namna gani, akamwambia ile mavazi ya kwamba alikuwa anavaa. Naye Sauli akajua bila saka ya kwamba alikuwa ni Samweli. Bwana zivu. Na wakati ambapo Samweli alipata ambapo alipoinuliwa, yeye akamuliza
ni kwa nini ambapo unajita unanitaabisha bwana zivu. Kwa hivyo wale watu ambao wamekuva hiyo mizigo hawataki kutaabishwa, yani kutumikishwa, wanatumikishwa na wao wachai kupitia kwa utabuzi. Maana katika ulimwengu wa giza, yani kuna mambo ambao wanajua yale mapapo, mambo ambao ilikuwa nafanyika bwana zivu. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Amen. Leo tunaenda kukataa wote ambao wanaulizia habari zako kupitia kwa roho za utabuzi. Haleluya. Tunaenda kukatilia habari katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu amesimama katika upande wetu, ndiposa akaweza kututetea, ndiposa akaweza kutupigania. Na kwa sababu ya muda hatutaweza kusoma kila vifungo. Haleluya. Utaenda kujimalizia. Alikuwa amefungwa katika hiyo kifungo bwana sivui. Ukisoma katika Mathayo 8 mstari wa 26 mpaka mstari wake wa 33, Yakobo wakata papo Yesu Kristo alikuwa anatembea akakutana na mtu alikuwa anakaa kwa makaburi bwana sivui. Neno Mungu nasema ya kwamba huyo mtu alikuwa amejaribu mwili wake, yani katika kujikuna, yani katika ile pepo ambao walikuwa nakalia katika mwili wake. Maana walikuwa jeshi bwana sivui, yani ni mtu mmoja, lakini alikuwa ametumiwa jeshi kiposa ikaweza kumuharibu bwana sivui. Na wakati baba Yesu Kristo alipokutana na huyo mtu ambaye alikuwa na hizo maroho, yani akamuuliza ya kwamba ewe ni nani, na hiyo roho yakasema ya kwamba sisi tunaitwa jeshi, maana sisi ni wengi bwana sivui. Wakajitambulisha ya kwamba au ni jeru, ya kwamba inamaanisha ni jeshi kubwa bwana sivui. Lakini Yesu Kristo ya kwamba alikuwa amepatiwa mamlaka na baba ya kwamba ya kuangamiza hata kama ni jeshi ya mnagano, ya kwamba ilikuwa imeinua Yesu Kristo, yani aliinuka akaikemea bwana sivui. Na wakati baba hiyo jeshi lipoona huyo Kristo, ya kwamba waliweza kutetemeka, maana walikuwa najua Yesu Kristo ni nani. Wakaanza kumsii Yesu Kristo ya kwamba wasiweze kuangamizwa. Lakini Yesu Kristo wakati ambapo walipoona wakaingizwa ndani ya nguruwe, wakidhani ya kwamba wakiingizwa ndani ya nguruwe ya kwamba watakuwa huru, lakini katika kuingizwa katika hiyo nguruwe, wakati Yesu alipopapatia ruhusa wakaingia ndani ya nguruwe, naona Mungu nasema ya kwamba waingia huko baharini wakaenda wakakufa kwa maji katika jina la Yesu. Haleluya. Analia kanisa la Bwana. Hautaenda yani hautaenda kuwa na mapatano ya Mungu. Maana wakati ambapo walijua wataangamizwa, walienda wakaweza kupatana, yani kuinua roho za upatanisho na Kristo. Lakini Yesu Kristo yeye akijua ya kwamba kazi ambayo alikuwa amepatiwa na Mungu ya kwamba ni ya kuvugua wanadamu, yeye hakuweka maagano wala hakuna mikataba akaweka na adui bwana sivyo. Kwa hivyo tunaenda kukataa mikataba ya adui. Maana watu wengi wamesahauweka mikataba na adui, yani kwa manyumba, yani kuna ibada zinazofanywa, yani mwezi kwa mwezi, wengine wanaweka baada ya miezi mbili, miezi tatu, miezi tano, hata kati ya mwaka. Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kukataa mikataba yote ya adui, tupoza maisha yetu yakaweza kufanikiwa. Umelisikia neno la Mungu, sasa ni wakati wako wa kusimama ukachukue imani katika jina la Yesu Kristo.